السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن اختبول سلامنا في لوا بانا مونيا بشيخ قيناي كتلو خرشة إلو تشيلي كاركاموي وليفابول تشيلي تلقى ماتشستر تشيلي تنبيا تنبيا كبيجا أبامو تشيلي باشالي تشيلو تشيلي ولنغلنغلا دالي أبامو إلا زيلو إيوا إلا زيلو تشيلي سيموتو ميبي تشيلي سيلو لكن إيسا تاكو ناسي بعد وقت أبا تاكو ناسي تشيلي كاركا مسكيتي ويوكي مسكيتي إنه إستوريا كاركا يوكي مسكيتي awali ya mazo misikiti katika tia Ingereza ifungila ni misikiti huyu ndio langalani iko katika moyo wa Liverpool ndani zimae yote zimae na lelo chile na mkula vitu hafaini zingine zote ndio takinaambia misikiti huu tangu iko hata sana miaka 135 135 isa menye hafaini nyingine ndio takichambilo zile vitu menye. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni furaha kuu kuasi chile katika moyo azahan moyo wa Liverpool kupiga jira chimtu kile martiwi inshallah aisha kinonya kama kawi kuna inshallah chile dalhisi kupiga jira na azahan chiko msikiti hapa wa zamani kabla ya miaka 135 history katika TM Greza iko Liverpool. Si lao na si jumba hizi mani ni msikiti ngani ke ni chuo ni kila chi ni school la tawero ni hoteli mo kila chi tu ni history kaka asasi ya mgrenza msikiti wa kana ndio wa shila hapa ufanyiza tawero miaka 135 na isa na barabara zingine si kishtakini ta kama kawe si jela zema msikiti ni na ina na nasi pada wakati hapa inshallah na msikiti si kuna kila chini si kuna ni msikiti ndani sio ni stuye ni jumba ndani kile msikiti ni madrasa ni chuo ni skola kila chini hotel ndani kila chini faru ya ajaribie tawero na community sura wana kinezo ka chingia ndani kiko afisa hapo tekeleza bala rasulo ame inshallah na wakati hapa kwa kuna inshallah. Wa alaikum salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi sasa tunambiro suyu tena mzee wetu marti itu na kwa mzee wetu suna ye chiko tumegemesheze karka alazi karka mui wa Kenya kasahan marindi ze abu toko amisi ni mtu ani ile razi ya kaku ya kishitembele kwa ngala ahmi hapa wa chakurae wa kulandani Manchester uko isayo ile karkanti ya Liverpool tamasha kuona kila mahala wa aliku Manchester United Manchester City na isa jimnesele Liverpool ndio timu ya zamani kaka kano maana na mzima sasa hii mzee si kwa dai na wewe kima kaka ti asante asante mwenye kurusi tena la asante kwa shukura ka kundeta mahala kama hapa Liverpool kuwe kinenda kinenda cha mato nuru alhamdulillah mbe mbaliko London ni Manchester ne mpaka Liverpool sina mwenye oni gemesheze jisura alhamdulillah sina sina jizawe kwa barakallahu fikum inshallah. Tena kuna hii wene landani wene landani wene Manchester wene fenze mahala awe kan eto Manchester na landani wene mahala awe kukalisizo ni kwa vile ni mundu shikantu kwa tumadure ni marindi marindi zimuizi ya bahaba uhada manaye takadari kikantila mahala kama Manchester wane mimi kwa mikuru kama landani kuluwa fijiri tangu fijiri mpaka lagoja kena numba mawi kuruda na kuya hapa kama mtumo ya kata pita numba ikubi alhamdulillah mahala kama hapa ndio mamun khadra ku diga shitaje lakini ama ujana na sulu fakata fanya fanya kazi at least wana enda London na fanya fanya kazi wana fakata huko na huko ay khur sina ki jambia leo kwa Liverpool kwa mero eh leo Liverpool ah tashini ki tafutela imezele mzele vitu leo hazi kina mono mzele mtu wa zamani katika moyo wa Malindi ndiye chegesho wangu mashaallah menye nako ni bosi ba ni mzere na kapapo ni bosi na ngo ndiye mkorchezo na ile lo azile ka Kenya ile kwa na mona maana wae mkorchezo mashaallah na maana we ndio sishize ndi sasura ndi sae ndak finatina maana mjisho na hapa kila chindo cha ndiye ile milile ile mnangala mateso mashaallah furahile na hizo na babu babu ni sana mona kuna hai mbele mwenye disa yako ndio shishizo katika moyo alhamdulillah so mwenye pe ke tu tewi no ni tukiro na kumfanya kama ya huko na kumpeleka hapa chile hapa chukupeka hapa chukupeka hapa alhamdulillah kwa maana hala kama hapa nao ni katabu kwa kama hapa inshallah baraka za siku mujiza kwa Allah khair na salaha na ambio basi ukitaka na tawala kitakuletea na hoyo nyingine tumeno si hapa mbeje zo hapa Liverpool hapa tumeno zo zo basi tumecha kinenda dalhisi chile
Bene, Manchester e Liverpool non sono stati, Manchester e Liverpool non sono stati, il disastro non so, la barra non c'è qua per me, salire, la campina, questa sì, c'è come gavi a girare, io c'è come gavi, c'è la tavola, c'è la chiara, non c'è vitro, non hai la cosa, c'è la carcassia Kenya, qua è vale con Liverpool, c'è qua, non c'è come vale con la Fulani, o se non c'è come la Fulani, hai sì, è la macchina, Manchester, bene, Croni, Apo, City, Liverpool, la Everton Isa in attesa che dovrò cao bizio mi ha Everton con capa la che ne bizi sai di cao ne so quello ne ha appena apa di Cantano ma Liverpool na Everton in rana ma Liverpool co cagari da cambi sa tutto da so quello la che bizio ci co sa ruin con apa mi di su va con ar hu ya bi ma pic ca quello hu yo pan ruin con ca quello io con a un ta ca che la hu ya wao anaku piga mapicha ukumbusho tu si lazi chambulo watu non pepo kwa baba shari watu huyo tabe ni storia ni tabe ni storia zamani hapa ni storia ya zamani hapa watu meno zubo si ni bapuli kona si makopa ya teto ya bishla bishla picha hapa kona logo yona yuefa ote zandishila hapa na kona kala wabesi. Ah, mzee ndo hapa naye wakala si. Yekona. Wewe fa super cup. Ona mane nayo. Ona mzee sio? Yekona. Ah. FIFA club mo nayo, UEFA super cup mane nayo, ligi cup 10, UEFA cup ona mingi ona. FA cup manane, Europe 6, ligi 19, makopa 19. History. Niente, davvero il team ha confuso i ricordi, ha blamato la fine. Davvero? Se non ti conosci già bisogna, vada a posto alla stagnetta, sì, inshallah. Alaikum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, non così, ci le appa carca, ma tu cai a Liverpool, davvero? Tu cai a Liverpool, appa cona, lo so, anguo, cangalan, tu cai a passicola, chico, ci le sembra, tamasha, cona, ma tu casa, zi. Dito ona ubidi tu bona ona mafulana saya isha ona mafulana saya mafulana ma ije ona kila sampuli ya mafulana yako dukai duka ya Liverpool kemesi duka ya Liverpool si la corona au corona apa ni duka si corona ze kalau ada sisa zawa hiyo baba na kuna si mzee na kuna si duka hapa. Ah, vedi, support il vapore, vedi. Ah, ma c'è tua, sì, ma c'è tua, ma c'è tua. Ah. Otte, vedi, ma c'è tua, sì, sì, ma c'è tua, sì, c'è chi ne era. C'è la tamascia, carca maduca e il vapore, ecco. C'è la tamascia, deve agire, c'è la pubblico. Ah, papà, una cosa sì, sì, una cosa sì, tu qua. Ah, sì, tangalan, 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 tangalan. Ah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo cire, cina bile. Isa si, cina kira tawala, cina kira nusko bere tawala, cina salama si. Isa ciko tangalan, si la tawala, le fakul ciko, la kine da. Amzele vitu kona si sa la kine da, kuma juwe ni narkote. Nida kipu salamu, cina bila. Ali kukar kamu yang birenza tapi nambil on dia ambil lek apa ni sura mon yang bubu tapi nambil on dia apa ni kau nai tawal dari Liverpool kau nai Liverpool si tala ni kan betul lah malin ni mai ya fumi dengan mai malah aku yut di sana fungu pakka ni fungu ikul sih kau maju sekali sambil ikul kau lah ini kau lah jin mai ni fungu fung mai ya koko ya aku tak kira sih mai umpid. Cile monye zanzere kama malindi hapa no kwa hiko fungu na hayo hapa hiko. Cile monye zai sande takinambilo kabari zingine zina kinele hapa zi takinambilo. Hii nao si ni bonte waliko si mwona ipungishie nao kama jahar kitu mini. Ni bonte ipungishie nao romero. Langana wanru awa takishani wanru awa langala. Habis lapi, awak sila apa? Waru, kami ikutlah. Aku apa? Maya cie lah,
na kunywa wandu kwa sikomeni hapa mai cheza ta kuzama kona wandu hawa kila mahali takheri wandu, lakini hao ni misalamu tu, si si mzee mzee na ai si gema si kona hii tawala ni bavu nayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakona niko tawala Liverpool iko bardi lagiso bardi jisio ndimitu kwa khasas kubarata, lakini wandu hapa wenye barete kama china harsha na hamza barete wa pale shatko, lakini alhamdulillah tawala sura kila chini sura zishala sign za mundu kutambura kila mahala malani kendo na amironi kupiga piga majira na mishi mahala amu piga majira chini chakanda mbe chingia muwini mi humera tawala numa kepen humera mera mahala zingine za ame kenda kuangala angala, lakini alhamdulillah bishe bishe majira, lakini korsha paka isa nukujida na mishiza maya ni mala dambo ni amu nukujida na mishiza wala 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 ondere shelimi abes para para basi to chivile se dunia nzima itawala ni zima ya amu ndono tawala nzima ni ya amu la de chaina ke rovile tawala si kame ni dunia sikana ajiti to mara mara zingine ai to ikani ngalo ngalo ra ai to kumera hizo ni ovi siko ndo kama wewe kata ni fapuli si je mo to so kwa si ni fapuli oh ni port Liverpool ni mara ina port chade oh ni mara historia ya London ni mara zima ya Liverpool na hapa. Okay, okay. Amai kwa leta ufumze, nga mai, mana yako. Mai, mana ni bila jabu, jabu mai, tafuma. Shikaranda si bada nusa, toko na mazime ya finish ya kila mahala. Munga li kasa jiswa, vishara wantu haba kwa kwa panu le mule mai. Ahe, harje. Mana ita si, yaasa chila apa kasa chakhtiyane na yawa, siki muna na. Ana apa chila kuzubo zubo kwa mai, kwa kuzi kwa mai, si to waka. Ya iso, shwa izali vero, chumana unru hapa mai, finish ya ifakatile. Ifakatile, tamile, tamula penye, tamile. Isa apa kwa nae, fungu ya mele, uwa, kama mali ya dufana na hapo. Sama watu wanakuya kuya, lakini taa sasa ya kanze sana. Yo tawala sempre wa kila mahala tawala wa ni bardi adi ni wa kila mahala tawala. Hasta kitumini wa ni bardi. Amo sio zere mahala tawala hasta kamba hapa ni bardi zaidi. Mai dari kraji ka basi aya ji barete khadir khadir lakini khadir kwa aku khadir atas pope khadir kwa kudara kampu no mai kwa kwa sadini. Yo shalda si pernah chas nambiro ote kar khorsh channel vengo bu shalam te kurati pacharata zere sim de pendele takua tena bat ha israel la ko muraso zere no fre wale divi tu wale divi tu je me hejo kar kam te mari indi im zere ya pin vero por shezo die se le jabu ki pa ita so die do para ka ini bahasa itu waktu apa kok insyaallah namun akhtar aja pai mereka isa apa mau isa cibar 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 lah hadir nanti bi ekor dai tak gua mereka pilih tuk bos furan apa kok pakainya apa tuk gua merasa aja isa dah sana lah akhtar gua nanti mai bi tuk jaka bu dai tuk waktu iwa di sesura apa tak gua mau kader kota tawala ko nasi melakul sampai ko kota tawala sampai rob jana sih yang lebaka waktu holiday hen rob pacat tu jana sih mau jadi sini dia asu pacat tapu hen rob aku sendiri pakai masuk waktu itu rute itu kosongan rute kosai. Hamzah sunai, nai raj sunai sebelo. Masya Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, cikgu apa? Cikgu syarat, alhamdulillah. Cikgu nam zalimi tu cikgu man. Ziabu, masya Allah. Ini le nasi tu namun yusha tawala. Kwa hii kwa tawala, ziko tawala ningi hapa ziko. Halo. Masha Allah, andri bashatila. Isa abamoi ni wakti abamoi ni bardi, lakini so bardi sio inshallah, lakini kushatoa alhamdulillah. Barnamiji sasura na kinendo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo chiko moyo wa Liverpool chimegesha ankula wetu klabu Abu Muhammad Kasim chimegesha ile kamalindi ni kama ankula pili inshallah angala mahala dalhit si kamna rani chiko. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amero ah mashallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wallahi ni kwa wa antu wingi beka jimla
watu wamini chisabata kuwa moyo moyo itakuwa kama wengine na kwa kumbuka wengine sana kwa kumbuka, lakini kwa jumla ni kwa watu wote wamini wako London, wako Manchester, wako Marindi, wako Mombasa, mpaka mimi nisimaye nikwambia unachopa salamu. Mimi Abubakar Murtaz Viloa ilai kuzirwa kwa mahasa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Isa niko Liverpool. Liverpool tawala Liverpool niko siku mwingine. Shukran za kunda khair. Shukran, shukran sana mzee. Jiza sore Israeli. Wawe na si wakati wote vero. Kirashi zesi. Wawe Israeli zaidi mzee Israeli. Na mara kaisa cha Allah ki wakati wa iwan ndio kwa bora zaidi kadra kwa tawala insha Allah mzee. Gema gema. Sala swasti wa otir wa na. Tapi mara kulo raka insha Allah otir wa na apa. Anytime zee ajak suru. Wecham yetu. Chukunawe.